mgonjwa wa kitui akitaka kufanyiwa image, lazima wakwe gari, apelekwe Machakos, akapimwe na arudishwe kitui. Nemo kuhulia ati ya dhala ma county ya bai teni. Kutuwe county A, hape county B. Kutuwe awa umayitu mamina na kuwaba, makeke awa ngalini. Maitu awa masako, maitu awa theka, maitu awa garisa. This is a shame. Nanye nita titemuno? Kwe kalakano ni loele. Nandiye ndete, onapanini. Kune na kitu kitu wanya kutuwe kaita ngu criticize. Alame utongo hini. But for goodness sake, kitu kini kikuku. Tapatalini, sipitali ya miwa nituakie, maani kana, kune ngewe service. Na haka, kupete ya kwa inywe tuwaka sipitali ya outpatient. Tuwaka wards, siya uko maani. Tuwaka x-ray. Na manda nyanya wa mamba kia theater. Kwa manda kila kinu kionde. Ona tuwaka kitchen. Ona tuwaka laundry van both ambisi ya guwa na machine. But you know, umundi nguwa siya miwa ni dhambasi wana kuoku. Kitchen ni kia leyo likuwa. Nundu kia kumimeo. Umundi, tuina mocha renakie zeruni. They have been one, yeah, really. Queen Amoja and Aki Pitani. They have been one, no, no, really. What about I have been? Don't you know what you are? Governor, why? You are Tavianesa. No, I don't know where Caracas are moving. I don't know why. I buy with you to be governor. And I look when the service is here, health. Nundu. Look at this health center, see health center, this vitali tenu, where their machine is here imaging siku. No, but I was vitali, my health center, in Ibaha Central Province. See na machine here, see a nenga na we. Then I was time, kabuku itu. That machine is here a nenga na we, is vitali likla. Kela count. See a nenga na we, kusitu, tapatali. You ni kundu trakulia. Na, kuhuni na ati ye muno, kutangadisi vitali kuhuna, aduku minasi yo muno, they are very kind. But they need the tools to serve. So we need these hospitals, we need dispensaries. When dispensary na hakiye, higyo na wita habi nguwa, na mime kwenye service. That one, we want you to look into, kuhuni utabie, mnene waku. Then, nuwa neno kwa waki nguwa, very good, you have talked about it. Kiwoku, for an English link, million in Yana, not a tear. Not Kiawa, Kuka, Kuka, Kalimbui. Not quite you can pay, say, I don't know whether you know, but it is me who has made 10 million shilling more to be allocated. We cannot do it. What I'm saying is, tafadhalini, kiugu kia adela, county government niyo hithu wa yu manage, tafadhali make sure that nikia wika na nikia sustain wa. Finally, karani mine, niya siyati hii.